kituo cha Radio Vuna. Na ningependa kuchukua fursa hii kuwatahadharisha Wakenya wote mahali popote walipo, hasa zaidi katika eneo letu la Kisii. Hii ni kwa sababu ugonjwa huu umesambaa na kuzagaa pakubwa hivi kwamba maisha ya watu wengi yamepotea. Hospitalini kwetu, manyumbani kwetu, madaktari wetu, waendeshaji bodaboda, madereva, walimu, wanafunzi, wote kwa pamoja wahusishwe kamilifu katika vita hivi. Nasi kama wanahabari kuchukua fursa hii, hasa zaidi wanahabari wa Radio Vuna, kuhamasisha nyinyi nyote kuweza kukabiliana na janga hili kikamilifu. Ningependa kuzungumzia barakoa. Matumizi ya barakoa ni muhimu zaidi, hasa katika kuzuia kusambaa kwa janga hili, ama unapopiga chafya, unapokohoa katika hadhara ya watu, ni muhimu kutumia barakoa yako. Ni muhimu kuichukua, kuivalia kikamilifu, hasa zaidi kuzuia namna ambavyo unavyowasiliana na watu. Barakoa hii itakuzuia kuingiza unyevu wa mmoja hadi mwingine, itazuia wewe kuwapumulia wengine hata kupiga chafya. Ni muhimu kabisa kutumia barakoa, na zaidi sana unapomalizana na barakoa hii, ni vizuri unaitoa vizuri, unaikunja, kisha baadaye kuitupa mahali ambapo haitaweza kutumika tena. Lakini kwa sasa barakoa ni muhimu, tuitumie, tujichunge, tusije kuwa wa kupatana na janga hili tukaja kusema hatukuambiwa. Kwa sasa ni vizuri tuzivalie. Asante. Ane Franco Kuyo igongo koromo rogeli wechi kosori na basae asige taseni kia Radio Vuna 102.0. Ego tocho kwa nerali tukoli ala era asendu wali ya iga ya corona ya kirense ito ya Kenya wosa asike gusie maekantenge enya maha corona ya iga noboro ilo bobe oboro ilo bobo takakobo tanga mboko nyora nogo esibia ama goko ama achari yago trimboka ege ntokendi ya kabirora akore noko beka e maski terengaki corona ne nduwali embe ya kirense ito ya Kenya. Abe tu bugati ya machiko na maragari ya vekiruwe na mangana ya gate nerete a mangana ya afya. Wose a mangana ya buruwalia. Korone isi oko bugata ni gera arusi obo mabugao. Ige rende kuruwa so buruirobo, o buruirobo no buruirobo be. Omwa nchio mwategerele. E rende, nyasae akubugate siye elinde tobuwe korona. Korona, nero. Asike sungu batenga korona is real. Igo omwa nchio mwategerele, etange kuruwa so buruirobo korona. Umu anjo mwategerali na indo mwaligerali njenguru kwa chose vinyagaka kuruwa sigeta semi kia Radio Vuna 102.3 FM. Ni gongo kwa ya turu mwuri kwa kumuleke ya tuachia sevi nyoro ya kire kumuleka sevi nyoro ni unago sabile nga lenda te kumuleka. Na woi kia kira ya kumulekile igo manyanu ugate ligoso. Na indege ntekele nengu gosawa nga ugate ya machikali ya wikirini uvisala yo wachanu. Iligote maweta nga kuruwa sobrile wa COVID-19 gose corona. Iga wantu wita soro wanguru wakusi. Nigo nanya rekwe bagingo basaba mugu atia machiko elio tomenye. My name is Nyachari Brian, alimarufu kama Bro Bright, radio presenter in Radio Vuna 102.0 FM. During this corona time, it is very important that we are there to the rules that are being set by the Ministry of Health to ensure that all of us are safe. It is important that we work in collaboration with the Ministry of Health by adhering to those rules, because the sooner we do that, the better for us. Above all, ensure that you eat healthy, ensure that you do exercise so that you can boost your immunity system. That is the most important thing to ensure that you remain safe not only against COVID-19, but against any other illnesses. Siontita, mimi ni mwana habari kutoka Radio Vuna, na ningependa kuambia wale watu ambao wanatusikiliza sasa hivi kwamba corona ipo na inaua. Kwa hivyo watu wavae mask, sanitize na kaa mbali wa mita moja kutoka na mwenzako, ili tuweze ili tuweze kuhakikisha kwamba tunalinda kila mmoja wetu. Kwa hivyo be safe na fuata maagizo ya Wizara ya Afya. Salome Nyakundi, I am a presenter in Radio Vuna and also I run the administration. We all know that coronavirus has been a huge thing to us, and this comes because we don't take
keen on the safety measures and also the precautions. And all I urge, we all should take keen precautions by always washing our hands and using sanitizers. We sanitize. We should also remember that we wash our hands whenever we've touched surfaces and also doors, or we've touched anything, especially on the public. We should be able to clean our hands before we touch our face. Okay, ya sande sana sinjere ya pene chengkuru kwa lebe so buoge, umuoge buoge, then buoge about twin boy. Yungo korega sana radio vuna njeno muradia, yungo mbuwa tege pindi kia maambie ngia kabisa breakfast show. Na hende ngochane tumira nasa manganama ya, buna botambe, hitukulia Friday, amo neli tukulia Jumapili, kero chinga kichiro roro. Kole nina nenga inyora buru ngenjo utaite kumanya, jauri oja mwana kule tereto muro bilio o yomo we media ya Titanic. Kakumanyo mwaka nuli buru nge, asenchari ya bene, mwanjo matakereli. Chika kini wali ya corona ya tegete vantubange bajitu kwa minu usenu wali ya corona ngoitere, vantubange bajitu kwa minu usenu wali ya corona nero, vantabange niko bairitenge nwali ya corona, ana kene serikali ya rego tumeka. Ilinde otema ogoro kusibe sakura sembe uko ya bantu. Lakini kena kia manganan keringa endwali ya corona nero. Ya rutichi za mochi ya Wuhan, China. Ega achi wika chini za mochi ya Kenya. Nesengima yonsi no hile. Muna toka ndreto ukuwa na igomo chomo tekeleli. Aba antabangi sana niko baga ndreto ukuwa kuruwa se endwali yeye. Nituko uchi ya selinde. Mwaruwa bantu baga ndreto ukuwa. Mwaruwa bantu baga ndreto kwa wale ndwali yeye. Niko baga ndreto ukina kuruwa li tukelimo uchi ya selinde. Egin tokia mana nubwere tukubwa tuwale sanitizer. E sanitizer, uwe sanitizer ya maoko. Elikota makoena kianga, ebi njini ebi. Andako anja kwenye biyakuni na maoko hawa kusomu beroho biyakuni. Sege jonga, sanitizer, ngoitere ebi njini ebi. Biyenduwele ya corona. Nande, tika kwenye kwenye siri sanguli ya bantu, topwati mask. Tika kwenye siri sanguli ya bantu, kusonyo kwa chila saba ntoko vela kusona matanga, vela 1 meter away. Yani nga kinga norubu hale, uwe mita ya mkuru wa somu nto yomo, uchi ya soyonde. Ya kuna ukwana kwa nama gana liyoka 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 mwurina wa ntaba anki wana nyora matako siyaru kile wose yesa matako siyaru kile kwa nyora rinduwa liye ya corona esabe ama wako kutumeka amache akutulimboka wosa amache akonyoroka lalitura teme kutanga ukurana kwenduwa liye ya corona na waiboli tema kule ndaba wana bainu chinga kibako wana isiko kuchiesa ene kinga kii umuona kina kwa kenda isiko wosina sako kenda wosengu chiesa kuchi andake mu limit chinga kia wana toko kenda sikaji kuchiesa singi nchungu kuchiesa ukuna korokwa na wana nyoro mwano uchiri nyomba kwa wate nduwa liya korona tika wana mpere nyomba abayiboli engi ya wana nechi umu wakichi nyinge karamu ira wana chumu wakichi nyinge toki ngu mwana nari bisi nyomba tabu hatiba kwa kenda siko achara ndaka na chini nduwa liya korona tuwa Vincent Nyanja ni mwanabari katika taluma hii nafanya na Radio Vuna asa nafanya kipindi kinafamika kwa Ma El Rocha kile siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia mida saa 9 hadi mida saa 11 takriban masaa 8 na zaidi ya mno taarifa ya habari. Ningependa kuambia kwamba ugonjwa wa COVID-19 coronavirus ni ugonjwa ambao kweli umeweza kuangamiza watu wengi. Nakwambia kwamba fuata maagizo kutoka Wizara ya Afya na vile na serikali ili uweze kukinga wewe, ujikinge na zaidi ya mno uweze kukinga familia yako kutokana na maambukizi haya. Kumbuka kwamba corona inaua. Fuata maagizo ya kuepuka maafa. My name is Edward Sabasi. I'm an online producer and editor of Radio Vuna. As well, I do news presenting. I would like to state clearly and categorically that coronavirus is real. It's claiming so many lives every other new day. It has come to a time that we are experiencing what they term as the second wave. This one is killing itself. So, friends, I would like to remind you that it's high time that we take the health protocols and regulations that have been set so seriously. Let us sanitize our hands, let us put on our masks well, remember to avoid crowded places. Let us ensure every other new time we are washing our hands so that we keep keep our health, because our health comes first. Lastly, remember to eat well, remember to pray to our God in heaven so that we can be able to deliver us from this pandemic that has actually sent so many torturing on their knees. Tangoro kwa Zakari Mayeka ni gonde humoraria Radio Vuna. Anene mwana honi gonde nilete amangana maya. Abayi gongo kwa retera amangana maya. Unumoro wirio uguwa yera.
ukwanira engane yiga yakorono mu gusiyo minto endwariye ye nigere yekene abantu bakure twarira abantu bagukwa abantu bago siriyo bogima kubwatekana n'endwariye yiga yakorona yabantu twese aba maboko tuvuga ati amakiko anene mono wese aba maboko asikinga cyito torore nkantu bege tamake ne sabunye gere twese abira maboko tuvuga ati amakiko kandi buna social distance abo yigo ko yana kinga ntori go kunana ari tuko cyaseri ndigo se gukwana ne yigo bana ntiga guherende ankenyerende toseri endwariye ya Sentio nyancho moralio muya Enruchi Taki mayeka inche tingo kweva Oyera Salome mama inche tingo kweva.